Mama, kulikoni? Yani mwanangu, kapita mama Neema sasa hivi na shoga yake. Mama Neema? Mama Neema ndio na shoga yake. Wamepita hapa na ndai la yao ya mchezo. Yuzi zile kutuma kwa mama na kwa Mike. Ndio. Sasa ndio huyo mwenyewe anaidai hela yake. Sasa wako wapi? Mmoja kapita hivi mwingine kapitia juu. Nimekubamba sija kubamba. Kitu gani kunitaka kwa langu mimi na huyu mtata? Kumkimbia shoga yangu vile ndo nini? Kijumbe mno, tapeli. Eh? Kazi kujichubua kwa hela za watu za mchezo. Mbaba hii. Kama uwezi usingesema. Mm. Kumkimbia shoga yangu na mtoto mgongoni. Shoga nipe langu, sitaki maelezo mengi, nataka hela yangu leo. Mimi sina hela. Kwa hiyo? Jamani mimi sina hela. Mama yake hajaniletea hela mpaka leo. Ndio mtu ambaye alibakia kuniletea hela. Wakati mimi nakuletea hela mama yake alikuwepo? Wakati mimi nakuletea pesa zangu mama yake alikuwepo? Jamani niombeni basi mnivumilie. Eti sina hela. Anaangeka na mtoto mgongoni. Eh? Kumuonelea hata huruma? Hata haya una. Kazi kujichubua tu na kuvaa vizuri. Mpe shoga yangu hela zake. Sikiliza kwa makini nakwambia. Unaona huu muda huu? Huu muda naona huu. Sitaki giza liingie. Na likishaingia giza usiponetee langu. Usiponetee langu utakachokufanyia. Utaamini katika maisha yako. Na mpe shoga yangu hela zake. Shikilia bwana. Kondoke. Mwambie mama yako hela yake nitamletea ila kwa sasa bado sijapata. Sijapata. Unaweza kukahangaika, mmepokea zenu zote bila shida. Sasa wewe tena mwanzenu bado mmoja kupokea ndio unajichota kutoa. Sasa utatoa leo hiyo hela. Amna bwana nitamletea. Wewe nitamwambia tu hivyo hivyo mimi namletea hela yake kesho. Tena msimone mama yangu mbando mkaanza kumuonea. Hapana sio hivyo mwanangu. Hela bado sijapata lakini nikipata nitamletea mama yako hela yake mwanangu. Nikuulize swali. Hivi mimi hayo mwanacheza mchezo? Hajui. Na hata ukikutana naye naomba usimwambie. Nisimwambie? Usimwambie kabisa mwanangu na kuomba. Ndio maana nashinda ya kulipa. Sasa nakwambia hivi. Kesho saa 3 asubuhi leta hela ya mamangu. Bila hivyo mume wako atalijua hilo. Bora nimekuona. Kila siku kesho kesho hela mtoto na daktari. Kwanza sijapenda tabia yako. Umemtuma mtoto wako nyumbani kuja kunichamba, kunichamba. Mwanangu mimi. Yaani ndio kaja kaona mama yake napata taabu, napata shida. Siishi kwa amani, sio nyumbani sio barabarani. Nafukuzwa kama mwizi. Mama Neema kinyo ananifukuza kama mwizi kisa wewe. Kwanza sio tabia nzuri. Wakati tunacheza mchezo mtoto wako alikuwepo? Aha. Alikuwepo. Mwanangu kaona mama yake napata taabu, napata shida. Cha kwanza siishi kwa amani. Barabarani sipiti kwa raha. Nyumbani nakaa kwa yaani sipati raha yoyote. Watu wanadai hela zao. Mama Neema anataka hela yake. Wewe hapo ndo sababu hujaleta hela. Basi sawa, sio shida, hela yako nitakuletea. Lini? Siku yoyote. Kama ulijua huna haki kucheza mchezo, kwa nini umechukua kihelehele wa kwanza kuchukua jina? Kwa nini? Kama ulijua kabisa wewe huna haki kupata hiyo hela. Ilikuwa dharura tu. Ilikuwa dharura. Yeah. Naomba uletee hela yako. Mama Neema anataka hela yake. Tena mama tamani samahani, uletee hela ya watu. Kesho jioni nitakuletea hela yako. Na usipoleta, fanya chochote. Sawa dada. Haya. Jambo. Lakini mama mdogo. Mhm. Uchomfanya leo mama sijafurahika. Wewe ni mtu mzima nimeuliza. Kwa nini usimwite pembeni mkaongea kuliko kumwambia pale mbele za watu? Mama yako alishinda kuja kuniambia kama wakutume. Mhm? Hajanituma nimekuja kuongea mimi mwenyewe. Unakuja kuongea wewe kama nani? Mimi kama mwanai. Mimi naona nani kwanza kuliona jua?
kama umelinajisa mimi nifanyeje? Tena. Afadhali umeleta hizo ngoko zako hapa. Ukitoa mguu wako hapa, nenda kamwambie mama yako. Mama Neema akasema hivi, hanataka hela yake kabla hajaja mwenyewe nyumbani. Tena ngote nikwambie, umejinengenesha. Tena nikwambie vizuri. Mimi sio kipikipiki posta cha kutelefa habari. Una mikono, una miguu, una kila kitu umeumbiwa nacho. Kamfuate mwambie, una kila kitu. Tena usioni mimi mwandishi wa habari wa kupeleka habari kama kitu gani. Habari kwa dalili kwenye TV nielewane. Wewe mtoto koma wewe. Koma. Nimekuja kwa utaratibu tena usinibalishe. Tena usinibalishe atie dada tunaelewane. Nimekuja mazia usioni umepata ndezo. Eh. Mtoto wa sasa hivi? Wa sasa hivi. Utajua vizuri tangia mimi na nitaenda jishikilie. Tena kutana sehemu nyingine hapo hivyo. Kula chuma iko. Wawe. Wawe. Yaani kama mama yako amekutuma nenda kamwambie. Nenda kamwambie. Tena ngoja nimwende. Yes, kaipo kumtuma mama naye. Ngoja. Tamkomesha.